Jambo wa ndugu. Jina langu ni Winter. Mimi ni balozi wa demokrasia. Ninafanya kazi katika tume ya uchaguzi ya Victoria. Uchaguzi katika jimbo la Victoria utafanyika November. Ili kura yako ihesabiwe, lazima ukamilishe karatasi zako za kupiga kura kwa usahihi. Katika kituo cha kupiga kura utapata karatasi mbili za kupiga kura. Ile ndogo ni ya nyumba ya chini, ile kubwa ni kwa nyumba ya juu. Tuanze na nyumba ya chini. Tumia nambari wakati ya kupiga kura. Unaweka namba kwenye masanduku yote kwa mpangilio wa chaguo yako. Weka nambari moja karibu na mgombe ambaye unataka kuchaguliwa zaidi. Weka nambari mbili karibu na chaguo lako la pili. Weka nambari tatu karibu na chaguo lako la tatu na kadhalika. Lazima uweke namba kwa kila sanduku. Ili kupigia kura baraza la juu, una njia mbili. Njia moja, njia mstari. Uweke nambari moja kwenye kisanduku karibu na chama au kikundi unachotaka kushinda zaidi. Ukifanya hivi, chama au kikundi unachochagua kitaamua ni wagombea gani watapata kura yako. Kisha umemaliza. Njia ya pili. Ikiwa unataka kuchagua wagombeaji wewe mwenyewe badala ya chama au kikundi kukufanyia, piga kura chini ya mstari. Lazima uweke angalau masanduku tano kwa mpangilio wa chaguo yako. Weka nambari moja karibu na mgombea ambaye unataka zaidi ashinde. Weke nambari pili karibu na chaguo lako la pili. Weka nambari tatu karibu na chaguo lako la tatu. Weka nambari nne karibu na chaguo lako la nne. Weka namba tano karibu na chaguo lako la tano. Ikiwa unataka, unaweza kuendelea kuhesabu visanduku zaidi au vyote. Ukishajaza karatasi zako zote mbili za kupiga kura, unahitaji kuziweka kwenye masanduku ya kura kwa kila moja. Ikiwa unahitaji usaidizi wowote siku hiyo, unaweza kuleta mwanafamilia au rafiki wa kukusaidia. Unaweza pia kuuliza mfanyikazi wa VEC. Ikiwa una maswali yoyote au ungependa usaidizi, tafadhali piga simu 920-900-112, nambari ya huduma ya mkalimani, au tembelea tovuti yetu vec.vic.gov.au na uchague nembo ya mkalimani.